that is somewhere 1 to 5, 5 or 8 to 9. Nasema, kisha tuko Leviticus 14. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, hii ndio sheria ya mwenye ukoma. Katika siku ya kutakasa kwake, ataletwa kwa kuhani. Na huyo kuhani atatoka aende nje ya marago, na kuhani ataangalia, na tazama. Ikiwa pigo la ukoma limepoa kwake, huyo mwenye ukoma, ndipo huyo kuhani ataagiza kwamba watwae kwa ajili yake atakayetakaswa ndege wawili walio hai ambao ni safi, na mti wa mwerezi, na sufu nyekundu, na hisopu. Kisha kuhani ataagiza ndege mmoja achinjwe katika chombo cha udongo kilicho juu ya maji ya mtoni. 8. Naye huyo atakayetakaswa atazifua nguo zake na kunyoa nywele zake zote na kuoga katika maji, naye atakuwa safi. Kwa sababu ndani ya marago, lakini ataketi nje ya hema yake muda wa siku 7. Kisha siku ya 7 atanyoa nywele zake zote za kichwani mwake na ndevu zake na nyushi zake, nywele zake zote pia atazinyoa. Kisha atazifua nguo zake na kuoga mwili wake majini, naye atakuwa safi. Praise God. Mimi nimejifundisha kwa hii neno. After hiyo ugonjwa kuletwa, bado Mungu alileta njia yenye nizafanya bado upone. Alileta bado njia yenye nizafanya upone. Bado upote tu maagizo yenye kwa amesema yote, bado hiyo ugonjwa ilikuwa inawezekana bado kupona. So nimejifundisha nifuate maagizo ya Mungu kila wakati, kila kitakuwa sawa. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, haya, semeni na wana wa Israeli mkawaambie, mtu yeyote atakapokuwa na kisonono kimtokacho mwilini mwake, atakuwa najisi kwa ajili ya kisonono chake. Na unajisi wake katika kisonono chake ni huu: kama mwili wake unachuruzika kisonono chake, au kama kisonono chake kimezuia mwilini mwake, ni unajisi wake. Na huyo aliye na kisonono atakapotakaswa na kisonono chake, atajihesabia siku 7 kwa kutakaswa kwake, naye atazifua nguo zake, naye ataoga mwili wake katika maji ya mtoni, naye atakuwa safi. Na siku ya 8 atajipatia huo wawili au makinda mawili ya njiwa, naye atakwenda mbele za Bwana mlangoni pa hema ya kukutania, naye atampa kuhani hao ndege. Kuhani atawasongeza mmoja kuwa sadaka ya dhambi na wapili kuwa sadaka ya kuteketezwa, naye kuhani atafanya upatanisho mbele za Bwana kwa ajili ya kisonono chake. Vile unafaa kufuata ndio sasa uondolewe hii unajisi. So tukienda kitaruka tu hapo na hiyo basi tukimalizia na hiyo basi ya 15 hapa inatuambia kwamba utatoa sadaka moja wapo ya dhambi na moja wapo ya kuteketezwa. So kama mimi Mkristo hapa, basi nikishapata nikishatambua kama nikishafanya dhambi na nitambue hii dhambi ni gani, so sifai kunyamazia tu hapo. Bali nafaa kumake step, ni vipi nitaondoa hii dhambi, ama ni vipi nitajiondoa hii unajisi. So hapo kuna mahali imesema unafaa kuoga na maji safi. So leo hii nikioga na maji safi peke yake haitaniondolea unajisi. So nikaona dhabihu ni moja ilitolewa ambayo ni Yesu Kristo. So nataka kutumia damu ya Yesu Kristo kujisafisha nayo ili niweze kuwa safi.
nikiwa na kisonono nisiende hospitali. Praise God. Amen. Exodus chapter 32. Utanisomea kutoka verse 1. Alafu verse 1. Nisomea verse 1. Hapo watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, katufanyizia miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Haya, na verse 10 mpaka verse 14. Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa akamsii sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini wa Misri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu ili apate kuwaua milimani na kuondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ugairi uovu huu ulio nao juu ya watu wako. Mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli watumishi wako, ambao uliwaapia kwa nafsi yako ya na kuambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni. Tena nchi hii yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao watairithi milele. Na Bwana akaugairi ule uovu aliyosema kwamba atawatenda watu wake. Hapo verse 1 inaonyesha venye Maisraelites venye waliona Moses venye alipanga mipanda kombonche na kila mchukizo Ten Commandments venye alipanga mipanda mikaa sana. So wako na nikama bibi alipanga mikufa ama kitu ni muhabilia. So hao kwa president hao wakamua juu Moses ameenda na Haruni, wakamua wajitengenezee miungu yao ni nyota ya mbuzi. So wakaambia huyo brother Moses Aaron awatengenezee awasaidie. Sasa hapo inaonyesha venye sisi wa Kristo saa zingine tukuangie uvumilivu na Mungu. Tunaona ni kama afanye vitu venye sisi tunataka ziende haraka. And then hapo verse 10 mpaka 14 inasema venye Mungu aliona hivyo, Mungu ni mtu wa hasira. So yeye alikuwa anataka kuwa destroy hao wote kwa sababu wame break commandment yenyewe. Yeye alikuwa ameweka. Sasa ndio kwa maana alikuwa anataka kuwa destroy.